Karibu tena ndugu mpendwa mfuatiliaji wa channel yako ipendwa ya Sunset TZ. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yenye neno subscribe yakifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetutisha kinoma noma. Ebwane, wanakuambia jasiri ya achi ya siri. Licha ya ukimya wa muda mrefu wa Roma Mkatoliki kupitia nyimbo zake za kiharakati, lakini jana Roma Mkatoliki ameachia bonge la wimbo ambalo ameliimba bila uoga, huku wadau kibao wakisema sio muda ataweza akachukuliwa hatua au kufungiwa na Basata. Wimbo huo unaokwenda kwa jina la anaitwa Roma Roma una utata mwingi katika mistari yake, kwani hakuna ambaye aelewi kwamba nini kinaweza kukatokea. Kitikio cha wimbo huo kinaimbwa anaitwa Roma, hakuna wa kumstopisha, anaitwa Roma Roma, hakuna wa kumstopisha. Baadhi ya mistari ambayo inaleta utata katika wimbo huo, anasema kwamba anaanza kwa kusema, wanasema mbona siimbi nyimbo za kiharakati, mbona mkumsupporti Mange Kimambi? Hapa anamuuliza kwa nini mkumsupporti Mange Kimambi. Nadhani hapa wote mnaelewa kwamba hawakumsupporti watu kivipi kuhusu ule mgomo wake. Afu anaendelea kwa kusema vipi korosho za Mtwara, maana wapiga kula wengi wakulima na wafanyabiashara. Hapa kila mtu anaelewa nini kinachoendelea. Afu anaendelea kwa kusema kumnyima mpinzani ajenda, mtendeni mema yaliyo mema tu, sio kumpelekea defender mtaani mtutie vilema. Kwa mistari hii Roma Mkatoliki inaonekana amerudia enzi zake zile alizokuwa akifanya bila uoga. Hatujui nani yupo nyuma ya pazia. Pia Roma ameendelea kwa kuzungumzia ishu ya kuteka ya kutekwa yeye. Katika ishu hii Roma Mkatoliki amesema kutekana na kuuana sio sifa ya Mtanganyika. Alafu pia Roma ameendelea kwa kuwasema au kuwakosoa viongozi akisema nchi yenu haina maarifa, viongozi wenu hawataki kukoselewa. Roma pia hapa kuna mstari anaosema kwamba jimbo la Ubungo kuna mtu amelipania. Nasikia kuna mtu kalipania, mtu gani huyo? Nadhani kwa nyie mnayofuatilia mambo mbalimbali mtakuwa mmemjua mtu gani aliyelipania jimbo la Ubungo. Pia Roma hapa ameendelea kusema ishu ya kununua wabunge, anasema chama kilishawatimua wabunge mlio wanunua, mnapiga bomu mochwali afu mnajisifu mmeua. Hapa najua mwenyewe mtakuwa mmeelewa nini amekimaanisha. Mstari wenye utata anaumaliza kwa kusema kwetu huduma ya afya ni bora kuliko kununua ndege. Mpaka hapo nadhani utakuwa umeelewa mistari hiyo na utata mkubwa wa Roma, kwamba amejitoa enzi zake, amerudi katika enzi zake zilizomtambulisha Roma Mkatoliki, mpaka leo hii akawa headline ya vichwa mbalimbali vya habari na magazeti mbalimbali. Roma amejitoa tena kafara. Ndugu mpendwa mfuatiaji wa chaneli yako hii, sio muda Basata wanaweza kupita na wimbo huo. Kwa hiyo cha kufanya, nenda kausikilize YouTube wimbo huo ili upate kutrend uwe namba moja. Hata kama wataufungia uwe namba moja. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nikukumbusha tu bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yenye neno subscribe kisha alama kengele ili tuende sawa. Asanteni.